majina ni Oscar Chitwa kutoka Kitale. Mimi kwa hapa mbele yenu na respond kusema na support Kipchoge, tuko mbele yake tu kwa kila kitu na msupport. Mimi kama mechanic hapa na msupport. Sana machache tu. Hi, I'm Malcolm Oluach, engineer at the King Automotive. Kipchoge, mimi na Wakenya wote tuko nyuma yako na tunakupenda. Nimekuwa fan wako sugu sana na tunapenda kazi ile unafanya. Unapepea bandera yetu kwa mainchi mbali mbali. Mimi Malcolm Oluach na The King Automotive tunakupenda na Wakenya wenzetu zote. Mungu awe na wewe akupatie maisha mingi sana. Naita Boniface Ochieng, mimi msawari ya gari. Na tunaombea Kipchoge atuweke mbele. Hautaki tukue nyuma, lazima tukue mbele. Tuko pamoja naye, tutashukuru kama ametuweka mbele.